Kwa majina naitwa Kamugisha Ruiza. Jina langu la sanaa natumia kama Kamugisha, lakini pia ni brand manager wa Mkojani Gang. Bana, nikiwa kama manager, ndio wasanii wengi wamekuwa wanakuwa na lawama fulani kwamba manager ndo anayebeba maneno mengi sana kuyapeleka kwa bosi. Unaelewa? Lakini kitu kingine, unajua ukishapewa dhamana ya uongozi, na baadhi ya vitu ambavyo unaweza ukavisimamia mwenyewe na kuvimaliza, na vingine vinakuwa nje ya uwezo wako. Na ili usiharibu au kuonekana kwamba wewe kiongozi sio kiongozi mzuri, ni vyema sana changamoto ambayo unaona inakuzidi ifike kwa boss. Kwa kuna vitu vingine sio vya kulalamika sana, lakini mwisho wa siku ni kuvisolve tukaenda sawa. Tukio ambalo lilitokea kambini, tukio ambalo binafsi mimi kwamba ningeenda moja kwa moja nikampelekea boss tukio hilo, lingefanya baadhi ya watu wengine waweze kukosa kazi. Ni tukio fulani hivi naliongea leo na yeye atakutana nalo kwenye interview. Mimi ningesema kwamba tukio ambalo lilitokea, ujue mkiwa sehemu nyingi, mkiwa sehemu pamoja, kuna watu wanakuwa na tabia tofauti tofauti. Kuna watu wengine wanakuwa wanatumia urabu, umeona, kuna watu wengine wanakuwa wanatumia sigara na nini. Lakini kuna tukio moja lilifanyika, huyu mtu namtunzia siri. Kuna mtu alilewa, akaanzisha ugomvi. Yaani kidogo achomane visu. Ni tukio ambalo binafsi mimi siwezi kulisahau, lakini tulilisolve tukalimaliza wenyewe na bosi hadi leo. Ndio maana nasema kwamba ataliona hapa hapa. Hajawahi kulijua mpaka sasa hivi. Na akilijua sijui nitakuwa kwenye mawili. Aidha anaweza kukosa kazi mimi. au watu wengine ambao walifanya hicho kitu, lakini najua ni jambo ambalo lilienda sawa. Mimi kuna scene ambayo ilikuwa ni ngumu sana kwangu kuishuti. Kuna scene moja nilishuti na Mkojani ambaye alikuwa ananiita ile kioma kwamba nitakukomesha sijui nini. Kwa mimi nikishuti naye yule bwana, kwanza nakuwa na changamoto sana ya kucheka. Kuna muda inafikiaga hatua ana mind. Unajua kuna kitu kizuri au kibaya kufanya kazi na mtu ambaye ni shabiki. Yaani mimi ni shabiki yake. Kwa hiyo inanipa wakati mgumu sana. Ile scene ananiita kioma nacheka hadi tunarudi tena. Naanza kushuti upya. Kwa hiyo scene ni scene ambayo ilinipa changamoto sana. Ni kubwa, na kwa sababu pia ninamuomba Mungu. Na ninasema utakuja kuomba msamaha. Sawa. Siji kuomba msamaha. Safi, nimekupenda. Wewe mtoto nimekupenda. Yaani ona, angalia. Wewe Ona. Now. Safi now. Nimependa hivi. Na mimi pia nimependa hivi. Alafu sije kukutana na mtoto kisununu kama wewe. I love you so much. Labda kama uganga niliufuata vita, lakini kama mizimu mmenichagua, alafu mtoto ananidharau. Nimempenda kweli. Mara nyingi pia nime kwenye kupita kwenye comment, kuna comment ambazo wanakutana nazo baadhi yao, kwamba kuna mashabiki ambao wanasema bwana Kamugisha, tumekuchoka kwenye masuala ya uchezaji wako, sini za mapenzi, kuwa king'ang'anizi na nini. Kiukweli mimi ni binadamu bwana, nina nyongo, lakini nakuwa naumia na fry, yani vitu vyote kwa pamoja, kwa sababu mimi sio mwandishi, ila na sio director pia. Ila director na mwandishi wananiona kwamba wewe Kamugisha unafaa kwenye kitu fulani. Hiki kitu ndo unakiweza kuliko labda kitu kingine ambacho tungekiweka. Kwa hiyo siwezi kupingana na uandishi. Pia kupanga upande gani? Baada ya hii Kivyere kuna series nyingine ambayo inakuja, ni mpya. Hiyo ni konki. Yaani ni konki sana, lakini nisingependa nielezee, unajua ukishaelezea huwezi kuangalia. Sasa umo sielewi nitakuja kama adui au nitakuja kama umo kwenye mapenzi yetu. Najua kuna watu ambao wanapenda sana love story, sijui kama nitakuja umo. Lakini yote kwa yote, haya ni kumwachia mwandishi na director tujue, nijue nakuja kwenye engo ipi. Lakini pia jambo la kuwashauri director na waandishi, mimi nadhani wanasoma sana comment zenu, mashabiki zetu. Kuna baadhi ya vitu watakuwa wanavifanyia usahili zaidi. Lakini kitu kingine pia, mimi pia kwenye swala la management pia, kwamba kuna mashabiki ambao wanapenda sana kuongezewa muda. Na ndio maana sasa hivi tumeweka mfumo wa kuupload labda episode 3 hadi episode 4. Lengo twende kwenye target yenu hiyo ya muda. Lakini sasa
najua uwezi kuwaridhisha watu wote, lakini muda ambao tunaweka ni muda ambao uko sahihi. Kingine kwamba tutaongeza muda zaidi kwenye hii series inayofuata, lakini ni waombe kuwa barozi wa mtu mwingine kwamba Mkojani Gang nafanya kitu kizuri ambacho kinafundisha, kinaelimisha. Mwambie aje huku Mkojani Gang, asubscribe, alike, ili aweze, yani awe wa kwanza kupata notification kutoka Mkojani Gang. Asanteni sana. Wiki vile, wiki vile, wiki vile.